baba tama. Kama shapa nchini mbonya zora na masiche. Mumbo mama shuka, amna ufu, amna sipo, chini mwa isoti. Ndio yatinga tu chini doirim. Bana naka. Bata naka. Unonipa cheese na sugar zote sebo naye. Bata naka mata zongo. Ndio fara ere. Fara chigwa shoyi. Mwana wepi kodi. Enamba kwenye. Zigunyope, nyope makoko chai chai. Anza ndambo na zaga dazo sa muzi pena zinzara zinzara maga karibu ba. Tamari manang. Jesus. Tamari. Lady Queen, because that is not one. When I walk over Sunurisa, when I go after, it's just a matter of Gavasa, when